Yes bana, ni wakati mwingine mzuri kabisa tumeweza kukutana. So bana, unajua kama Christina Shusho katupa tena dongo gizani. Kwa hiyo atakayesema yala, huyo limempata. So bana, kupitia mtandao wake wa Instagram, Christina Shusho kuna maneno ambayo ameandika kwamba namna gani vipi kuna vitu ambavyo kwa wanaume havielewi. So bana, katika posti yake alisema the straight of woman, mwanamke wewe ni mtu wa thamani. Zamani nilijua mwanaume ni mlinzi wa mwanamke, kumbe mambo yamebadilika. Sasa adui wa mwanamke ni mwanaume. He, oh God. Alafu akacheka, yani unajua vimoji fulani hivi vya kucheka. Wachache men prove me long, kutoka moja mstari wa 9 mpaka 12. Mapambano yaendelee, introducing a new virus bitina, tukutane kanisa la The Dreamers Center Manzese Tip Top Jumapili saa 4 asubuhi. So bana, kama utakuwa umeelewa kwenye hii post, kuna maneno ambayo Shusho kayaandika kwamba zamani alikuwa anajua kwamba mwanaume ni mlinzi wa mwanamke, na hii waga inatambulika kila siku kwamba mwanaume ni mlinzi wa mwanamke. So yeye anaona kwamba hiki kitu kipo tofauti, na anasema kabisa kumbe mambo yamebadilika, ila sasa hivi adui wa mwanamke ni mwanaume. So bana, haya ni maneno ambayo ukiafikiria utaona ni simple, lakini ana ujumbe fulani hivi kutokana na hii issue nzima ambayo inaendelea juu ya Christina Shusho na mume wake John Shusho. So bana, hata kama kaandika, lakini tunahisi ama wenye akili zetu sisi za kuamka uaga tunajua tu kabisa hili dongo kapigwa mtu fulani. So bana, hebu drop comment na utuambie kwamba huu jumbe wa kusema kwamba zamani nilijua mwanaume ni mlinzi wa mwanamke, kumbe mambo yamebadilika, sasa adui wa mwanamke ni mwanaume, unahisi ujumbe Christina Shusho kamwandikia nani? Drop comment hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare, turn on notification. Bye bye.